na walikuwa wamebukiwa msichana mwingine. So wenye walikuja kwetu hiyo siku wale wakakula nini wakakaa mpaka jioni. So hiyo siku niliona sasa kama mamake amestaki ule mwenye ulimtafutia. Kama si Ake sitaki tena. So ni mimi. So hivyo ndio sasa mamake alikuja kwetu, akaongea na wazazi wangu. Yeah. Alafu harusi kaanza sana akaanza kusema nataka hiyo nyumba, hataki marsabit nini. So kidogo alianza kuleta shida kwa nyumba. Unapata nikipika chakula yeye pia anakuja anapika chakula kwa nyumba. Mimi nimepika chakula nimeweka kwa dining. Ex wangu anaweza ni mtu like hizo miaka zote tulikuwa tunaishi naye alikuwa anakula chakula yangu. But all of a sudden alikataa kula chakula yangu. Anakuja anaangalia dining hivi, anafungua chakula, anafunika, anambia sweetheart kuja unipikie food. What? Aliacha kula chakula yangu. So babangu akanambia kama wao wanang'ang'ania watoto, achana tu nao. Mimi kama mimi siwezi achilia watoto wangu. Acha mimi ni struggle la afadhali lakini siwezi waachia. Kidogo akanitumia message ex wangu sasa. Akaniambia I have divorced you nini akanitumia hiyo message ya divorce na akatumia babangu akamwambia nimeacha msichana wako. Alikudivorce through text. Sasa Aisha. Poa sana mama. Naendeleaje? Naendelea poa. Karibu sana kwa Tuko offices. Kundi kwa ofisi zetu zinakuanga. Asante sana. Ulipotea ukikuja huko? Kidogo. Nilikuwa nichukue mati nikasema acha nichukue Uber nifike haraka. Okay. Sasa nilichukua Uber sijui nizungusha nikapata tuko Parklands. Nikamulia. Tunaenda Westland Parklands tunafanya nini? Ananiambia tunatoroka jam. So wana tulizunguka but last tulifika. Unajua umechoka sana. Acha tuende tutafute mahali tuketi ndio niambie hadithi yako. Okay sawa. Karibu sana kwenye ofisi zetu, huku ndiko tunafanyia kazi. Asante. Ningependa uniambie unatoka wapi, umezaliwa wapi? Nilizaliwa Moyale, nimelelewa Moyale, nimesomea Moyale. Yeah. Umeenda project kwa Nairobi? Nairobi nilikuja after niliolewa. Niliolewa nikiwa miaka 13. Yeah. Na ni mtu ulikuwa ukijua ulimit hiyo siku ama ilikuwa vipi? Tulikuwa tunajuana. Ndio wazazi wangu na wake walikuwa wanajuana. Babangu na babake I think walikuwa friends wakiwa wadogo sana. Okay. So every time wakikuja Moyale, kwao ni Marsabit. So every time wakikuja Moyale wanalikuwa kwetu. Yeah. So hiyo siku alikuwa tu kama wageni walikuja. Mimi ndio sasa nilikuwa natumwa kuletea wageni maji nini. So yeah, akakuona. Yeah. Okay. Wewe alikuongelesha hiyo siku? Ulimwongelesha. Hakuniongelesha. Nile tu ni walikuja tukasalimiana basi yeah. Alafu mimi pia alikuwa mdogo, ile tu mama alikuwa anatuma chukua hii leta hii. Hivyo so wenye walikuja that time sikuwa najua nini alikujia, lakini nilijua tu wako Moyale. So baadaye ndo nilisikia kumbe that time alikuja kwa msichana kutoka Moyale. So na alikuwa amebukiwa msichana mwingine. So wenye walikuja kwetu hiyo siku wale wakakula nini wakakaa mpaka jioni. So hiyo siku niliona sasa kama mamake amestaki ule mwenye ulimtafutia. Kama si Ake sitaki tena. So ni mimi. So hivyo ndo sasa mamake alikuja kwetu, akaongea na wazazi wangu. Yeah. Alafu harusi kaanza kupanga. Yeah, so there's a day walikuja mama kambo aliniita. Kanambia unakumbuka wale wageni walikuja huko? Nikamwambia so wameshaongea na babako hivi na hivi, harusi imeshikwa hivi. So hata sikusema yeye ama hapana. Because nilikuwa naogopa. Ile mtoto like kimila yetu I think Kenya mzazi anakuambia iko mbaya iko nzuri, mzazi akikwambia amekwambia. So umefaa kutii. Lakini wewe kivyako ulikuwa hutaki kuolewa? Hata sikujua kuolewa nini that time. Sikuwa najua kabisa. Ulitaka uendelee na masomo? Yeah. Okay. Na walivyokuambia hivyo nini kilitendeka next?
After hiyo ni harusi ilifanyika, nilipelekwa nyumba nyingine nikakaa 1 week. Hiyo ni kawaida like kwetu before harusi kuna mahali unapelekwa. So after hiyo harusi ilifanyika, tukaenda Marsabit. Kwenda Marsabit baya sikuwa najua like sijaitoka kwetu ile ku travel any place. So ilikuwa ngumu, sikuwa najua mtu yoyote, kwa hiyo nyumba kila mahali like hakuna mtu alikuwa anamjua. So ilikuwa ngumu hata kuongea na watu. Yeye mwenyewe simuelewi, simjui, you know. Ilikuwa ngumu sana. Yeah. Na ukiwa vile after harusi ulikuwa na matarajio gani katika hii ndoa? Kwa vipi una expect mtapendana kwa sababu sasa tamkuwa mmezoeana before harusi? Okay, ya kwanza mwaka wa kwanza ilikuwa ngumu sana, hiyo 1 year ya kwanza. Ilikuwa ngumu, yani ilikuwa ngumu. Nakumbuka there's a time nilikuwa nalia nikiwaambia nirudisheni kwetu. So madhali akaniambia once mtu akiolewa ameolewa. Sasa hakuna venye. Like, sikuwa naongea na watu, sikuwa nakula, niko tu kwa room kila wakati, you know. Uzuri tulikuwa tunasikizana fadhelo. So yeye ndo alikuwa ananikalisha kila time ananiongelesha, kanamba hii ndo maisha utakuwa unaishi, unafaa uzoee, acha kukaa peke yako hivyo nini. So inabidi nizoee. And then baadaye nikapelekwa madrasa. So venye nilipeleka madrasa at least nikaanza kutoka kwa nyumba, nikaanza kujuana na watu. Although hawa ni wako huyo ex wangu alikuwa so protective. Yani yeye ndo ananipeleka, nikaenda madrasa na nichukua, kunipeleka nyumbani ni yeye like hivyo. Na mlipata watoto? So hiyo the same year 2007 nikapata first born wangu. Niliolewa January, by hiyo September hata nilikuwa nishazaa mtoto wangu wa kwanza. But nilikuwa nasumbuliwa na pressure. Every time nikienda clinic naambiwa pressure iko juu, pressure iko chini, hivyo. So nakumbuka that day ile siku nilijifungua, asubuhi niliamka nikapata naumwa na kichwa. So nikatafutiwa dawa, nikameza Panadol, nikalala. So around saa 6 hivi nikaamka, sasa nilikuwa nipike. Tuko na housemaid lakini si mtu alikuwa anajua kupika hizi chakula zetu. So nikaambia tu niashie mahali moto, hata sikutaka kupikia kwa nyumba, akaniashia jiko nje. So nakumbuka nilikuwa naenda kupika, nika pan, nilikuwa nipike chapati. Nikajipata tu nimeanguka kwa moto hapo. Hata nilipata miguu moja ilianguka kwa moto, nikachomeka huko nyuma. So housemaid venye lena nimeanguka aka shout. So jirani ndio alikuja ilete mimi yeye na shosho wa ex wangu, sasa mamake alikuwa kwa nyumba. So ndio alishout, majirani wakakuja, nikapelekwa hospitali. But ilikuwa worse venye sasa uliniambia story, nilikuwa natoa damu kwa mapua nini. So venye nilifika hospitali, daktari akamwambia mtachoose mama mtoto. So akasema mama asivie. Nikapelekwa theater, mtoto akatolewa. So nisikia after 5 minutes alikufa. Mimi niliamka after a week. Sikuwa najua. By the time niliamka nimepata tu hakuna ball, sikuwa naelewa nini inaendelea. So najaribu kuamka hivi siwezi amka, nilikuwa na kinaonda. So nikauliza what happened, wakaniambia tulia, tutaongea ukifika nyumbani. So baadaye wakaniambia story zote venye ili happen. Nilikuwa so depressed. Nilikaa 2 months kwa room sikutoka. 2 months nilikuwa nalia kwa room kila siku. But baadaye inabidi sasa tena ni move on, sasa singeweza kuendelea tu. So after hiyo tena nikapata bolo wangu wa pili to 8 mwisho. So to 9 nikapata msichana wangu wa pili. Pia pressure ilikuwa inanisumbua tu hivyo. So hiyo 2009 ndio nilikuja April Nairobi. Nikapelekwa Mombasa kwa sababu nilikuwa naumwa, nilikuwa naanguka, sielewi, nilikuwa tu mgonjwa. So akasema kuna sheikh anasomea watu Quran like as Muslims. Tuna believing like kuna ugonjwa zingine inataka hiyo kusomewa. So nikapelekwa Mombasa, nimekaa huko mpaka nikajifungua.
Na huu wangu wa pili venye nilijifungua sikuwa najua. Hivyo tu nilianguka kwa nyumba, nikapelekwa hospitali, mtoto akatolewa, nikajijua the next day. Yeah, so nika 1 week Mombasa, and then nikarudi Nairobi tena. Na vile how was it to be a mom the first time? Ulikuwa umeadjust vizuri? Ilikuwa ngumu sana. Nakumbuka mtoto wangu nilikuwa naogopa kubeba mtoto wangu. Like I think nimekaa almost 2 months hata before nibebe mtoto nilikuwa naogopa, nikimnyosha tu ndo madhalio ananipea like ile kushika kumbalisha nguo nini ilikuwa ngumu sana. Nilikuwa naogopa yani. Lakini ulikuwa na mtu wa kukusaidia? Yeah, tulikuwa tunaishi na madhalio. Yeah, so maisha ilikuwa vipi pale nyumbani, maisha ya ndoa sasa kumkuwa na mtoto? Ilikuwa vipi? Okay, for me yangu tulikuwa tunaishi na wazazi wake kwa nyumba. So mimi na feel tu bado niko kwetu. Na bado ni kama bado nalelewa. Yeah. So ile tu ni kama tu ukiwa kwenu, like mamako anakuambia pika, fanya hivi, upike hivyo leo nini, you know? Yeah. Maisha yangu ilikuwa tu hivyo. Haikuwa ile kawaida ya ndoa ati mko tu kwa kila kitu ni mama yake alikuwa na decide kwa nyumba. Yeah. So mimi nilikuwa nafuata tu instruction vile na ndoa. Na mzee pia mlikuwa mkiishi naye kwa nyumba? Yeah. Yeah. And then ilifika vipi mambo yakabadilika? Nini kilitendeka? Mtoto wangu wa kwanza venye sasa mtoto wangu wa kwanza alifika 6 months nikapata bobi nyingine tena watatu. So hiyo hatukuwa tumepangia. So maisha yangu ilikuwa tu all about mamake, lazima mamake ndo niambie ndo nifanye kitu, hata sikuweza kwenda hospitali hata maybe nifanye family planning. So tulikuwa tunangoja tuende na yeye. So there's a time I travel na nilikuwa nangoja akirudi ndo tuende na yeye hospitali. So before rudi hata nishapata. Nakumbuka sikuwa ni plan. Nilienda tu chemist nikabuy ile pregnancy test. Nikaingia bathroom nikatest. Nakumbuka nilianguka nilipata ilikuwa positive. Nilishtuka nikazimia kwa bafu. So after a while hata nikaishinda nitaambia watu aje. So niliambia ex wangu sasa. Because nikuanga na hizi signs kila asubuhi nikiamka lazima ile kupuka. So nikajua tu kuna kitu mahali. So nikamwambia akashtuka yeye pia. Kwanza tutafanya nini? Nikamwambia mimi sijui because hata ile kidonda kwanza haijapona. Hata sijafikisha 1 year. Yeah. So tulificha, nakumbuka tulificha whole 9 months. Hakuna mtu alikuwa anajua. Hata wazazi wangu hakuna mtu. So after 9 months tena pia nilipata complications sana. Mara na bleed, mara pressure iko juu sana. Yaani ilikuwa tu like every month niko hospitali, mara nawekewa maji. Yeah, so ikafika 9 months nikajifungua upya. So after huyo daktari akaniambia lazima sasa nipone vizuri before nianze kuplan tena. So tukaongea na yeye tukaagree. Sasa babangu kusikia ndio sasa ikakuwa vita. Kwanza walikuwa wameshinda wataambia aje babangu. So babangu wenye alisikia alikuja ikakuwa vita, alitoa rapsha huko. So mtanipea msichana wangu nirudi na yeye kwangu. Ilikuwa vita sana. Baadaye ikakuli, tukakuwa sawa. So tukaendelea kuishi. Babake akakuwa mgonjwa. Na baadaye akakufa. Hapo ndo sasa maisha yangu ikachange kabisa. Like nilikuwa na feel kama nimetolewa kwa nyumba nyingine nikaletwa kwa maisha nyingine. Kwa kila kitu ili change. Sikuwa na ile freedom, kila kitu yani nikitaka kumwambia nataka hivi na hivi ananiambia ngoja niulize mama. Fanya hivi na hivi ngoja. Nataka kwenda hospitali ngoja nitaenda na mama, you know? So yeah. Sikuwa na kila mahali ulikuwa ukienda na mama? Kila mahali. Hata sokoni? Hata sokoni. Yeye ndo anaenda kununua kila kitu analeta kwa nyumba. Sasa mimi nipe pesa maybe niende nijifanyie shopping zangu. Ni mamake anaenda kila kitu. Ama tunaenda na yeye kama ni kitu yangu personal, tunaenda na mamake tunanunua. Yeah. So after a while yeye pia kaolewa tena. Mamake aliolewa na akahama. So venye alihama sasa nilibaki mimi na watoto peke yake kwa nyumba na baba yao. Yeah. So
after alihamwa pia maisha yetu imekuwa tu vile like ako kwake, lakini bado yeye ndo ana control kwangu. Yeah. So ilifika vipi ndio mambo yakakaribika kabisa ikakuwa mwezi So sasa mimi pia nikasema nitachukua break kuzaa tena. So venye ilifika 5 years hivi, sasa watu wake wakaleta shida. Akakuja akaniambia, nikamuuliza nataka kuoa, nikamwambia ni sawa unaweza oa, lakini venye ulikuwa unanifanyia na watoto wangu make sure tuko na chakula yetu, nyumba uzuri atulipe, ilikuwa wazazi wake. So niambia keje ulikuwa unanifanyia utaendelea kunifanyia, sitaki like ukuje utuchukie alafu ulalie side moja, you know. Akanambia ni sawa ina shida. Alafu nikamwambia uko na pesa basi ukioa utamwekea yeye pia kwake, akae kwake, mimi pia nikae kwangu. Akanambia sawa. So baadaye akapata mtu akooa, akaoa. Sasa mimi naishi Nairobi na yeye anaishi Marsabit. Before oe kwanza alienda Marsabit kazi, so alikaa sana. Hivyo ndo sasa I think venye sasa alijuana na ule mwenye alikuwa anamuoa, ndo sasa akachange kabisa. Akawa anaulizia watoto wake, but school fee analipa. Atakuwa tunaongea naye. So kila kitu kidogo na shida akiniambia tu wewe utatoka. So nilikuwa tu namuignore. Like naambia tu mamake, ananiambia hivi na hivi. Ananiambia tu ngoja nitaongea naye hivyo. So baadaye akaoa, akakuja naye kwangu. Nairobi sasa. Yeah, akakuja naye Nairobi kwangu, walikuwa naishi. Nakumbuka hiyo siku niliwatarishia, nilipika food, niliwatengenezea room. Sikuwa na ubaya yote. So wamekaa after a week hivi, sasa shida ikaanza. Sana akaanza kusema, nataka hiyo nyumba, hataki Marsabit nini. So kidogo alianza kuleta shida kwa nyumba. Unapata nikipika chakula yeye pia anakuja anapika chakula kwa nyumba. Mimi nimepika chakula nimeweka kwa dining. Ex wangu anaweza ni mtu like hizo miaka zote tulikuwa tunaishi naye, alikuwa anakula chakula yangu, but all of a sudden alikataa kula chakula yangu. Anakuja anaangalia dining hivi, anafungua chakula, anafunika, anambia sweetheart kuja unipikie food. Aliacha kula chakula yangu. So nikajua tu kuna shida mahali. Alafu msana alianza kucompete na mimi kwangu, nikituma housemaid mahali yeye pia anamtuma. So nikaona hapa tutakosana. So nikaita ex wangu nikamweleza hivi na hivi, naona venye msana anaenda tutakosana. Tafadhali mrudishe kwake before mambo ikwe makubwa. Akanambia kama ni kutoka wewe ndo unatoka. Huko ni kwake. Nikamwambia si kwake ni Marsabit, si yako na kwake. Akanambia hapana. Kama unataka kwenda wewe mwenyewe uende, lakini ndo nataka. Sasa hiyo siku ndo nikajua kuna shida. Nikajaribu kumavoid. Walikuwa wanafanya vituko kwa nyumba. Walikuwa wanafanya vituko, yani mpaka wageni wakikuja kwa hiyo nyumba wananiuliza, Ake una survive hizi kwa hiyo nyumba na watu wanafanya hivyo mbele yako, you know? So nilikuwa navumilia tu, nikasema sasa nikitoka pia ni watoto wangu wataumia. Yeah. So nikasema tuacha nivumilie, maybe atakuja kuchange. Alikuwa na bond na watoto vizuri? Not really, si sana, because most of the time ana travel sana. So unapata saa zingine hata kama ako Nairobi, ile time ako kwa nyumba, ile time asubuhi watoto wakienda shule ndio anaamka. Jioni maybe saa zingine akirudi washalala. So zingine hata hawapatani. But ni mtu alikuwa anakea kwa watoto wake, alikuwa anapenda watoto wake. Venye sasa hawakuwa na that bond. Like hawezi kaa na baba yao hivyo amuelezee dadi tunataka hivi na hivi, you know. So iliendelea vipi kutoka hapo? Mnaishi pamoja, mnafurugana? So baadaye mimi pia nikaita mamake, nikamwambia hatuwezi tuishi naye na bibi yake kwa the same nyumba, arudishwe kwake. So baadaye tena wakarudi Marsabit. So alikuwa anaenda tu akienda anaenda naye, akirudi bado akikuja kwangu bado wanakuja nao, like anakuja naye kila time. So nika feel tu yani there's a time tu nilimuuliza, okay wewe kama ukifeel haunitaki tena hakuna haja tusumbuane. Mimi uniache tu na watoto wangu kwangu, nitawalea. Nikamwambia lakini like kuna vitu tu mtu bwanako anafanya mbele yako
na mwanamke mwingine. Zingine unapata ananiambia nipikie food, mimi nikipika kumbe wife wake alikuwa na bowl, so yeye ndo anaenda nakula. Alikuwa anataka kunifanyisha kama mfanyikazi wa ule mwingine. Sasa nimfanyie kila kitu yeye anataka, you know. So there's a time ilifika nikachoka. Nikamwambia sitaweza tena. So akarudi Marsabit. Ikafika election. So tukawapeleka wa Marsabit. So mamake akaniambia sasa hivi kuna election na Nairobi inaweza kuwa mbaya, tutaenda na mtoto wa Marsabit. So tukaenda. Tulienda Marsabit. After siku 2 mamake brother yake alipata accident akatravel tena. So akaniacha mimi na huyo ex wangu na bibi yake kwa nyumba. After 2 days hivi akakuja akaniambia, akanikalisha chini, akaniuliza, wewe after nakufanyia hizi vitu zote na kuteza hivyo kwa nyumba, mbona urudi kwenu? Ni ex anakuuliza? Amenikalisha tu chini akaniuliza, unaona vile tunakutesa, mbona unaendelea tu kukaa kwa? Unataka kukufa? Si urudi kwenu, si uko na kwenu, uko na wazazi wako. Nikamwambia hakuna mahali nitaenda. Kamuuliza nikienda watoto wangu watakuwa wapi? Kaniambia watoto wako mamangu atawalea. Nikamwambia mbona mimi ni wazee alafu mamako anilelee? Haitawezekana. So akanambia nitakupea 3 days. Utafikiria venye utatoka ama mimi mwenyewe nikutoe na nguvu ama anything can happen usinilaumu. So nikaogopa. Akanambia sitaki nikuone tena ukitoka kwa hii room ukitembea kwa hii nyumba. Sasa ni kwao Marsabit kwa ule bibi mwingine. So nilikuwa tu nakaa kwa room. Sitoki hata kwa room hivi na nilikuwa namuogopa anaweza nipiga, you know. So there's a time before niende hiyo election alinipiga nikiwa Nairobi. Kwanza hiyo siku aliamua tu ataniua because alikuwa ananigonganisha na mkutu, alikuwa ananinyonga, ananiambia utatoka kwa nyumba unataka kukufa. Watoto wako wapi wakati walikuwa tu hapo kituona? Because nakumbuka niliwaongesha, tulikuwa kwa room nikiwavalisha nguo. So nikatuma ule mdogo nikamwambia mwambie dadi akupatie pesa ubai vitu zenu za kesho za shule. So kurudi tu akaniambia mbona unatuma watoto kuniuliza pesa, kama sikupe utafanya nini? Akaanza kunitukana, ng'ombe sijui nini. Na watoto wako hapo. So nikamwambia mimi nimekuuliza tu kwa uzuri, mbona unanitukana? Hivyo tu nimeona tu mtu amenivuruta nywele na watoto walikuwa hapo wakituangalia. Alinigonganisha na ukuta akanishinga like alikuwa anataka kuninyonga. Kaniambia sema utatoka kwa hii nyumba ama utaendelea kuishi hapa ama unataka kukufa. Nikamwambia kuna mahali nitaenda. So aliniumiza vibaya that day. Niliamka kutoroka, niliamka nijaribu kutoroka, kapata ananibisha tena. So nilijikaza tu nikatoka kwa room, kashuka stairs. Kufika kwa stairs, sasa ndo alinishika nywele tena akanivuruta kwa stairs. So nikamwambia usmid wangu, tafadhali enda unitie jirani. Usmid akakuja akamwambia baba Lima utamuua achana na yeye. Nikamwambia wewe enda tu nitie ule jirani. Na huo wife wake alikuja, alikuwa tu kwa nyumba, alikuwa anasimama tu kwa stairs akiniangalia vile ninafanywa. Amwambia ache kukucha. Alikuwa anasimama tu hivi kwa stairs akituangalia. So alinivuta kwa stairs. Mwenye sasa huo housemaid alikuwa anatoka aende aite mtu. Akamwambia, "Na wewe hapo ukitoka na hii mlango tunaenda kuita watu, utabaki na huko." So akaogopa. So akanivuruta mpaka nje. Alikuwa anataka tu kunitoa na gate yani. So nikashikilia chuma ingine ya varanda. Nikapiga nduru nikamwambia siwezi toka. So watu wakakuja. Maaskari wenye walikuwa wanachunga gate, majirani walikuja. Akafukuza watu. So nikakaa hapo nikaambia mtoto wangu ende niletee simu yangu nipigie babangu. So akaficha simu. So mama jirani alisikia hiyo sauti akakuja. After sasa watoto wake walikuwa wamekuja, so aliwafukuza. So mama jirani akakuja. Akakuja akaniuliza kuna nini, nikamwambia hivi na hivi, tafadhali kama uko na simu nipatie simu nipigie babangu akuja nichukue. Because nilikuwa naogopa pia nikisema ananitesa alafu niteke kwa nyumba niende kwetu pia
Mzazi pia anaweza kwambia sasa si wewe ndio ulitoka kwako, you know? Hata huwezi muelezea hivi na hivi. So nilikuwa naogopa nikitoka hapa sasa nitaenda wapi? Alafu watoto wangu watateswa, you know? Nakumbuka maisha yangu pia. Venye nilikuwa nimepitia. So nilikuwa najiuliza, sasa nikitoka watoto wangu watakuwaje? Si watakuwa tu kama mimi venye nilikuwa, watapitia the same stress nilipitia. So mama akapigia wazee wake. Sasa kwetu mkikosana mwezi like mzazi wangu hawezi kuja. Ni wake wanasolve. So alipigia watu wake wakakuja. Wazee wakakaa hiyo siku wakamuuliza shida iko wapi? Anasema tu hataki kuniona. Anaambia wazee kama wanataka salamu mtoe msichana kwa hii nyumba. Akaulizwa amekufanyia nini? Hakuna. Shida iko wapi? Hakuna. Sitaki kumuona, sitaki aishi kwangu tena. Hajasema kama umemkosea? Hakuna. Hakuna kitu alisema. So walimuomba, nakumbuka walika meeting 7 tulimaliza almost saa 6 usiku. Walikuwa wanamuomba tu. So baadaye akakubali, nikakaa. So ndio tukaenda Marsabit sasa. Tukaenda Marsabit. Ndio sasa hata ikakuwa wazi. Akasema sasa sitarudi Nairobi tena. Atanipea talaka na nirudi kwetu. So nikamuuliza nimekufanyia nini? Kama unataka kuniacha ni sawa, sina shida. Lakini usiniambie nimekufanyia nini na nini. Akaniambia hapana, mimi nimechoka na nataka tu rudi kwenu. Sikutaki tena. Anambia kama nikikwambia kuna lazima, you know? Anambia wewe ni mjinga aje. Yaani mimi nashinda nikikwambia sikutaki na bado unakatalia nyumba yangu. You know? So nikakaa hiyo siku 3 alinipea. Nikakaa. Siku ya kwanza, siku ya pili ikaisha, nilikuwa tu kwa room. Sikuwa napewa hata chakula. Hata kuingia bathroom kuoga, naambia msichana wangu, "Hebu angalia kama dadi yako." Akiniambia ametoka ndio sasa naenda ingia bafu kuoga. Ni msichana wangu maybe aniletee bread mtoto wangu sasa. So nimekaa hiyo 3 days. Sasa hiyo 3 days kufika iko karibu kuisha, naweza nikaogopa nikasema kai kama atakuja hivi siku alafu aninyonge kwa nyumbani, you know. So nikasema acha nipigie babangu simu. Nikampigia babangu simu nikamwambia napitia hivi na hivi na hivi. Na sijui nitatoka aje. So babangu akaniambia, "Mbona huku niambia hizo siku zote venye nilikuwa nakufanyia?" Naomba niliogopa. So akanitumia namba ya mzee mwingine, mzee wao sasa. Akaniambia umpigie mzee muelezee kila kitu. Na mimi pia nitakuja. So nikapigia ule mzee akakuja. Akatukalisha chini. Tukaongea. Alafu akaulizwa shida iko wapi? Akasema mimi simtaki msichana, nataka tu atoke kwangu. Sasa mzee akaniambia sasa unajua ni familia wake. Akaniambia unajua sisi mwanaume akikwambia kutaki hakuna kitu kinaweza kusaidia. Akikwambia uende utaenda tu. Mimi nikamwambia mimi hakuna mali nitaenda mpaka aniambie nikosea nini. Yeah. So akaambia mzee akwambie sasa hiki Kenya nataka kama hivyo nitampea talaka rudi kwao. Like haizi rudi Nairobi. Sasa anasema mimi siwezi rudi Nairobi tena. So hiyo siku sasa meeting tukakaa. Mzee pia akasema akanambia akikwambia utoke utatoka kwa kitu unafanya. So nikapigia mama yake simu. Nilikuwa na travel nikampigia nikamuelezea kila kitu inaendelea. Nikamwambia ukuje haraka. Mambo huku imeharibika kabisa. So mama alikuja wakakaa tena wakaita wazee wakaongea. Sasa nikarudi Nairobi. Tulirudi na mamake tukakaa. So sisi hatujaiongea. Hiyo ilikuwa ile election it was 2017. Yeah. So nimerudi kwa nyumba nimekaa, hakuwa anakuja, atuongeleshani. Sasa huko ni Nairobi. Nairobi sasa. Tukarudi Nairobi. Yeah. Na kwa mlirudi na watoto huko Nairobi? Yeah, na mabendo sasa. Yeah, na mabendo. So maisha ilikuwa vipi hapo na mabendo? So sasa it's like okay, that time ilikuwa mabendo ilikuwa supportive hiyo time. Although sasa bado ni ile maisha yangu ile tu anaishi kwake, lakini ni kila kitu ni yeye ananifanyia. Nimwambia mama anaumwa anataka kwenda hospitali tunaenda naye. Alafu ex wangu tulikuwa tu tunaongea na text like atuongee kwa call. Ataongea kwa nyumba moja. Tuongea kwa call. Hata salamu hakuna. Like kila kitu ilikuwa text. Tumekaa 2018 imeisha 2019 sasa. 2019 April
sister yangu alikuwa na harusi mwenye ananifuata. So babangu akaniambia tuko na harusi, akanialika mimi na hao pia. Watawa kwenda. So nikamtext nikamuuliza, nikamwambia babangu amesema hivi na hivi nataka kwenda wedding ya sister yangu. Akanambia sawa. Akanambia nikamwambia ni holiday so nitaenda na watoto pia. Akanambia hapana, watoto utapeleka kwa mamangu. Akanambia upeleke watoto mamangu na kifungo ya nyumba pia, funga nyumba upeleke kwa mamangu. Kasema sawa, nikachukua watoto na nikafunga nyumba. Na actually yeye ndo alituma, hata alikatia ticket, alituma pesa kwa kijana mwingine mfanyikazi, nikakatiwa ticket. Ndio sasa nikaenda, nikapeleka kina watoto kwa mamake, nikasafiri. Nimesafiri nimekaa like siku 3 hivi. Mtoto wangu akanipigia simu. Msana wangu akaniambia mami dada na Twitter Marsabit. So nikajiambia sasa wanaenda kukaa aje kwa step mother hiyo. Nikajua tu watateswa. So nikamwambia mami msiende. Sitaki muende. Kama dada anataka kuona, si anaweza kuja Nairobi kuone lakini msiende. Kwa sababu najua yeye hata kwa nyumba. Na sasa wenye watoto watapitia hawezi kwa najua. So nikasema tu wasiende. Kidogo nikamwambia mtoto wangu hivyo, nikamwambia apeane mashosho yao madailo. Sasa nikaongea naye nikamwambia tafadhali hao watoto usiwatume, sitaki waende Marsabit sababu atusikizani na msichana na baba yao pia sasa atusikizani, so sitaki waende. Akanambia yeye pia kuna right venye wao kuna right kuona. Nikamwambia hizo miaka zote tulikuwa tunakaa Nairobi. Yeye hakuna siku like hakuna siku alipiga simu kuulizia watoto wake. Sasa yeye akitaka kuona si bado anaweza kuja kuona. Kama hizo siku zingine zote hajaipiga simu aulizie watoto wake. Sasa yeye hakuna haja waende. So roho yangu ilikuwa nimeona tu kuna kitu itafanyika. Sikutaka waende. So madhali hakunisikiza akawatuma Marsabit. Kidogo after sasa venye harusi ni kesho akanitext. Akanambia mimi napeleka watoto boarding. Nikamwambia mbona wapeleke boarding? So kumbe walikuwa wameplan hata before nitako kwa nyumba, walikuwa wameplan venye watafunga nyumba, venye wataonyesha watoto. Kila kitu walikuwa wameplan before niende. So nikarudi Nairobi. Kurudi Nairobi nikaenda kwa Madelo. Nikamwambia mimi nimerudi nataka watoto wangu. Akanambia watoto wako uuliza baba yao nani? Nikamuuliza si nimekuachia wewe watoto wangu. Nimefikaje baba yao? Alafu nikamuuliza okay basi kama ni hivyo nisaidie kie nyumba nisharudi nataka nirudi kwa nyumba. Akanambia kipi pia aenda uko nayo. So mimi nikamwambia mimi nimekuachia hizo kina na watoto wangu nataka nirudishie venye nilikuachia. Akanikatia simu. So hivyo ndo hata nilibaki nje mpaka leo sijairudi kwangu. Hivyo ndo walifungia vitu zangu kwa nyumba na wakarudisha watoto bila mimi kujua mpaka wakapeleka. Sasa nilikuwa najua tu okay watarudi. Nilikuwa najua shule ikifunguliwa watarudi. Kumbe hao washatafuta shule na Nyuki boarding school wakaweka watoto, nisikuwa na habari. So vile nimeona sasa hata kuona watoto ilikuwa shida, nikaenda children office kumshtaki. So children office wakaituma kwa FIDA. Nikaenda FIDA wakatupia data kusikiza. FIDA sijui yeye aliongea nao nini. Wakanambia tunaona hii kesi yako tukupeleke tukutume Kadis Court. Huko ndo utasaidika. Nikasema sawa, tukatuma Kadis Court, nikaenda na Kadis Court nikaelezea kila kitu, wakanipea order. Wasema nirudishie watoto na wanifungulie nyumba. So nikaichukua ile order. Sasa walikuwa wameniambia niende police station, niende na askari kuchukua watoto. Nisiende peke yangu. So hivyo ndo nilifanya, nikaenda Langata, nikachukua askari tukaenda nao. Kuchukua watoto akatufuata. Akasema siwezi waacha. Akatufuata mpaka police station. Na that time mimi sasa walinifungia nyumba, sikuwa na place ya kuishi. So babangu akanituma kwa familia yake mwingine niende niishi huko kwa time being mpaka ni solve hizi kesi. So our family wenye nilikuwa naishi kwao ndio walikuwa na mimi hiyo siku. Tulienda nao tukachukua watoto. Nikarudi nao nyumbani sasa. Kurudi nao sasa nikaona watoto hata hawaendi shule tena cause niliwachukua wako na ile dress walikuwa wamevaa.
hawana books, hawana uniforms, hawana anything, hawana hata nguo ya kuchange. So nimekaa nao, nilikuwa nadhani sasa maybe nikifungua kesi, so tukaanza kwenda kadhi court. Na ule mzee nilikuwa nakaa kwake pia. Akaniambia naona hii kadhi watakuzungusha tu hivyo. Acha nikutafutie lawyer wangu, nione kama atakusaidia. Tukufungulie kesi ya children's court. Nikasema sawa. So babangu pia alikuja. Nikamwelezea kila kitu. Babangu akaniambia kama wao wanang'ang'ania watoto, achana tu nao. Mimi nikamwambia siwezi achilia watoto wangu. Acha mimi ni struggle la afadhali, lakini siwezi waachia. So babangu akaniambia wewe utarudi nyumbani nikufungulie biashara uendelee na maisha yako, ama uendelee kuangania watoto. Kidogo akanitumia message ex wangu sasa. Akaniambia I have divorced you nini, akanitumia hiyo message ya divorce, na akatumia babangu akamwambia nimeacha msichana wako. Alikudivorce through text. Ulimjibu vipi? Hata sikumjibu. I think nilimtumia emoji. Ilikuwa ya nini? I think nilimtumia tu emoji, hata sikumjibu. So babangu akaniambia mtu yani amekuja kwa nyumba, yani venye walikuja walinililia, like babangu alikuwa ananiambia story venye walikuja kuni like walikuja kuchukua kwetu. Aliwaambia hapana, bado ako mdogo, hajaelewa maisha ni nini. So babangu aliniambia venye mamake alikuwa anamlilia kwa miguu, akamuomba nitaenda kumlea kama mtoto wangu nini, you know. So babangu akakumbuka hizo vitu zote. The same hao wenye walikuja kunililia kwa miguu ndio hao sasa hivi wanakuacha ni kama wamekutoa kwa njia ama nini, you know. Kama babangu hata asishughulike. So ulifanya nini next? After hiyo sasa niliendelea na kesi. So babangu pia venye nilikataa, akaniambia sawa, ukitaka kuangania endelea, lakini mimi nimejitoa. So nikabaki peke yangu. Ndio sasa ule mzee akanisaidia kupata lawyer, aliongea na lawyer wake. So tunaenda kesi. Ndio hiyo ilikuwa 2019, so inaelekea kuisha, na kila siku tunaenda kesi. Every month tunaenda kesi. Na hakuna kitu ina change, like hakuna kitu inasonga. At least niwapeleke shule ya government, naambiwa lazima nikuje na birth certificate yao. Na sikuwa na birth certificate. Ziko na daddy side. Yeah. Kila kitu yao ndio nilikuwa nayo. So hivyo ndo walikaa the whole year 2019 kwa nyumba, hawakwenda class. But nilimanage kutafuta mwalimu wa tuition, alikuwa nasomesha kwa nyumba. So hivyo walikaa mpaka 2019 ikaisha. Ile kesi visa ikarudishwa Marsabit. Na children's court hapa. Venye walirudisha Marsabit, hiyo lawyer akaniambia hakuna venye kesi wewe ndio ulifungua na sasa hivi wachukue wapeleke Marsabit. So wakapeleka high court hapo Nairobi. Yeah, tukapeleka high court. High court pia tulikuwa tunafuatilia kidogo, wakatuambia kesi rudi Marsabit, hizi endelea. So lawyer alijaribu kukataa, sijui ni kuhonga, alihonga mpaka wale usielewi nini alifanya. But kesi ikarudishwa Marsabit. Na alikuwa anajua mimi tasina mimi sikuwa na kazi, nilikuwa naishi kwa watu. So ni ile tu anataka kunihangaisha, na anajua sina hiyo transport hata ya kwenda kusikiza hiyo kesi. So kesi ikarudishwa Marsabit, na lawyer ndo alikuwa anaenda. Na ule mzee sasa alijitolea tu kunisaidia. Mwenye sasa aliona nibaki peke yangu. So mzee ndo alikuwa analipa lawyer akienda narudi. Sasa tunashindwa mbona kitu haisongi. You know? Hivyo kidogo high court wa huko sasa. Na that time case kadhi court ilikuwa inaendelea, akafunga. Wako high court Marsabit. Wakafunga kesi yangu ya kadhi court na children's court ya Milimani. Akafunga zote. Akasema kesi iendelee tu Marsabit peke yake. So kesi inaendelea. But hakuna kitu ilikuwa ina change. Sijui alikuwa anaonga ndio hiyo iende mbele, ama sijui alikuwa anaongea na huyo lawyer wangu, sikuwa naelewa. So 2019 ikaisha. 2020 January sasa akapewa order na high court wa Marsabit. Wakampea order ndio sasa akae na watoto. So nakumbuka hiyo siku ilikuwa rapsha, cause lawyer pia alikataa, akasema hakuna venye mnasema baba akae na watoto
Na mama ndo alifungua hii kesi na yeye ndo bado anahangaika akifuatana na watoto nini. So leo akanambia huko amehonga, so hakuna kitu tunaweza fanya. Hivyo ndo sasa alikuja na maskari kwa nyumba. Nakumbuka nilingangania watoto lakini walinipiga. Nikachukua watoto. Nakumbuka nikawafuata mpaka kwa main road. Nilikuwa tu chinywele, nilikuwa nakaa wazimu kina. Na watoto wangu walikuwa wananiambia mami tunataka kukaa na mami, na akamchukua. Akaenda nao. So since that then since hiyo siku ndo sasa walibaki naye. Tukapeleka kotini ile kesi sasa tukapeleka court of appeal. Court of appeal tukaambiwa itachukua like 3 years for kesi isikizwe. So nikasema 3 years ni long sana kungoja. So nilijaribu kumbembeleza. Nilijaribu kuongea naye. Akakataa kabisa. So nikasema tu acha tu ningoje kesi ifike. So there's a time nilienda aliwapeleka Marsabit holiday, nilienda Marsabit. So nikasema acha tu niende wapitie kuona. So after aliwachukua kwanza sikuweza kuwaona, sikuweza kuongea nao kwa simu. Imefika like almost 1 year karibu isha like sijawaona. So nikaenda Marsabit, nikamtext nikamwambia niko Marsabit nataka kuona watoto wangu. Akanambia siwezi waona. So kuna uncle wangu mwingine, brother to my dad, ameishi Marsabit. Nikampigia simu nikamwambia mimi niko Marsabit nataka kuona watoto wangu na ananikataza. So uncle wangu akaongea na yeye. Baadaye akakubali akasema nitampea 30 minutes. Akitaka kuona watoto. Akuje 5:30 na by 6 atoke. Nikasema ni sawa, mimi hata dakika 2 itanitosha. Bora nione watoto wangu. So hiyo period nilikuwa Marsabit, nilikuwa naenda every Sunday jioni kuwaona. So that time ndo sasa aliwapeleka kwa ule wife mwingine. So alikuwa anawatesa. Zingine nafika huko ni Sunday, imefika 5 mtoto wangu anambia mimi ni just chakula sasa asubuhi. Yaani walianza tu kuniambia vinyi wanafanywa nini. Nikajiuliza sasa hata nikiwachukua nitawapeleka wapi? Mimi mwenyewe sina mali ya kuishi, sina anything. So nikamwambia avumilie, ni pia nangojea venye kesi itakuwa. Before nirudi Nairobi sasa venye alijua niko Marsabit, ndio sasa aliongea na ule uncle wangu. Akamwambia mimi nimekosea na naomba msamaha. Nataka mniombee mama watoto wangu pia. Alafu nataka mniombe msamaha atoe kesi kotini. Akikubali kutoa kesi kotini mimi nitamrudishia watoto. Na nitatafutia mali wataka. So uncle wangu akaniambia si kesi nilikuwa nafuatana na kesi kwa sababu watoto. Kama atakubali withdraw. Nikamuuliza uko sure amekwambia mwenyewe ndio alikwambia? Akaniambia yeye. Nikasema sawa. Nikakuja Nairobi nika withdraw kesi. Withdraw kesi sasa holiday ya kwanza ikakuja nikamuuliza nataka kuona watoto. Shule imefungwa nataka kuwaona. Akaniambia mimi hakuna mali nilisema nitarudisha watoto. Nikamuuliza ulisema nikiwithdraw kesi? Akaniambia hakuna kitu kama hiyo. Ukitaka kuwaona wako kwa mamangu, enda waone huko. Lakini hakuna siku nitakupea watoto. So hapo ndo niliambia uncle wangu the same kijana niliambia alikwambia hivi na hivi na ndio sasa nakataa, ongea na yeye. So uncle wangu aliongea naye akamwambia uncle wangu bado tunapanga na wazee wangu. Tutakwambia tukiwa ready mpaka wa leo. Bado nangoja. Hakuna wazee walikuja. So ikakuwa ngumu hata kuwaona, yani simu hakuna. So siku moja nikaenda chief mwingine South Sea. Alikuwa mama mzee kidogo. Nikamwelezea kila kitu. Nikamwambia tafadhali uniombee tu, aniruhusu watoto nisikie tu sauti yao. So akampigia simu, akamwambia, so akakubali. Nikaanza kuongea nao kwa simu. At least hivyo nikaanza kuongea kwa simu, baadaye nikajua sasa venye wako shule. Nikaenda kuwaona.
Kwanza aliwapeleka body Nairobi. Nilienda kuwaona, nilikatazwa siku ya kwanza. Nilikatazwa, but niliongea na mwalimu nikamuelezea situation yangu. So akanikubali nikaona. So sasa at least nilikuwa naenda nikiwaona nikirudi. Mara ya mwisho kuwaona ilikuwa lini? So ilikuwa last week. Uzuri sasa okay, bado napiga simu naongea nao. Okay. Shida sasa hata nikipiga simu lazima kuna mtu hapo na mshosha wao ama mtu yote tu kwa nyumba anamweka hapo ndio wasikie nini tunaongea. So nikamwomba, ilikuwa this year, kaambia okay kama hutaki kunipa watoto haina shida, lakini at least uniruhusu watoto wakuje holidays wakae na mimi. Akakataa kabisa. Na wangu wangu pia alijaribu kumwongelesha akakataa. So nikaona tu niko helpless, like nishaenda kotini, nishazunguka hizo mahali zote, nisha withdraw kesi. Babangu sasa ashajitoa, like sasa hata hakuna mtu anataka kusikia, like na mimi kwetu kwa hizo mila zetu wanasemanga watu wakiachana watoto ni wa baba. So babangu pia ananiambia si mama yenu haiku kwa mimi ndo nilikulea. Hivyo hivyo watoto pia watalelewa. Mimi nikamwambia baba mimi ndo najua ni nini nilipitia. So sitaki watoto wangu wapitie the same thing. So there's a day mtoto wangu mdogo akanambia, kuna nilienda kuwaona akanambia mami unajua sasa nikisema nataka pizza nitapata, nikisema nataka kuku, kila kitu nataka nitapata. Lakini bado na feel sina furaha. Alafu kitu inaniumiza sana ni every time nikienda kuwaona hata wakiniona hivi wananihug wanalia. Hata kuniona tu hivi wanalia. Nakaa kidogo nao alafu kurudi pia wanalia. Like wanaambia mami usiende, mami tuchukue twende na wewe. So ungetaka usaidizi wa aina gani kutoka kwa Wakenya? Venye yani sitaki watoto wakose love ya baba na ya mama. So hata usaidizi nilikuwa natafuta ni yenye tu at least hata kama ni holidays nikae nao. You know, nikisema nitawachukua okay sasa at least nimesomea mambo na makeup, at least nimepata kazi, but nikisema nitawachukua bado ile mshahara niko nayo siwezi sema like ninaweza lipia fee niwafanyie hizo vitu, you know. Okay, chakula haina shida. Hata wananiambianga mami afadhali ili tukunywe maji tulale na wewe instead tukoone unahangaika hivyo na sisi pia tunahangaika, you know. So mimi nilikuwa namuomba aniruhusu watoto wangu nikae tu holidays na wakoe wakigrow wako kati yangu na yake, you know. At least ile siku wako naye. Alafu Kenya inaniuma sana ni okay ashawachukua si yeye anakaa nao, amewapeleka kwa mamake. Mamake pia ni mtu ana travel sana. Unapata mara mingi wako na housemaid kwa nyumba. Sasa zingine hata nikienda kuwaona napata hata watoto hawachakula. You know? Hawana that care, hakuna mtu anawaangalia wanafanya homework, hakuna mtu anaangalia kama wamekula, wameoga, you know? Kwa kule mdogo ananiambia mimi unajua kama singeoga hata wiki moja hakuna mtu anajua. You know? Ananiambia hakuna mtu anajua kama anakula, kama anaoga, kama anafanya homework. Uko na mawaidha gani ya kuambia wasichana ambao waliolewa wakiwa na umri mdogo na wanapitia mambo kama haya? Okay, kwanza kikwetu kimila yetu mostly unaambiwa wasichana wanaambiwa hata kama unapitia shida kwa marriage, hata unapata most of the time wazazi wako wanakuambia vumilia, marriage inakuanga hivyo. Lakini si mzuri, like unaona heri mimi venye nilikuwa najiambia maisha yangu nilikuwa napata kila kitu but sikuwa na peace of mind, sikuwa na amani kwa hiyo. So nataka kuambia wasichana wenzangu I know kuna watu wengi sana wanapitia shida kama hiyo na hawezi toka nje kuongea na watu. Nakwambia okay kuna kuvumilia kwa marriage, lakini kuna mali nafika huwezi kaa tu hapo ukisema nitangoja. Na kuna wengi actually walikufa hata mimi mwenyewe
there's a time ilifika hata nilijaribu kujiua. Kwa sababu nimesema hakuna mali siwezi rudi kwetu, you know. But there's a life after divorce. Like, watu wanaogopa sana divorce. Venye mimi nilikuwa najiambia nikitoka sasa nikiachwa nitaenda kuambia watu nini? Watu wataniambia umeacha mdogo, sijui nini, you know. So nataka kuambia wasichana wenzangu, divorce iko haina shida. But ujisaidie, usikae mali unaumia na ukisema okay, yes unavumilia kwa sababu watoto pia wanakuhitaji wewe. You know, the more unakaa kwa hiyo shida, the more unakaa uko depressed. Wewe mwenyewe unaweza kuwa mgonjwa, you know, venye mimi nilikuwa. There's time nilikuwa mgonjwa sana karibu nikufe, you know, kwa sababu hiyo stress. So naambia uongee, like ujisaidie, usiseme tu, usikae tu place moja ukisema Mungu atakusaidia. Mungu pia ukijisaidia ndio Mungu atakusaidia. So usiseme tu unajua tu unakaa unaumia, but unashinda ukisema Mungu atanisaidia, watoto wangu watafanya nini, you know. Okay, watoto wako wanakuhitaji, but wewe pia ukiwa na amani ndio watoto wako pia watakuwa na amani. So hivi vile uko Nairobi unafanya kazi gani Nairobi? Okay, sasa at least nilisomea makeup because nilikuwa napenda makeup sana nikiwa mdogo. Nilisomea, sasa at least nimepata kazi. Na train makeup, nafunza about skin care. Na nafanya makeup pia. Then nafanya side hustle, nafanya vitu online. Nauza vitu kama handbags, viatu, bed sheets, duvets. Watu ukitaka products zako wanaweza kusupport kivipi? Unaweza WhatsApp, unaweza call. Namba yangu ni 0790233093. Then iko na delivery man, so naletewa mali huko. So. Thank you so much Aisha for sharing your story. Thank you so much for staying with us throughout the show. This has been Aisha Ake's story, and her only wish is to reunite with her children, or at least get visitation during the holidays. If you wish to share your story with us, kindly reach to us through yvonne.kawera@tuko.co.ke. Until next time, stay safe and bye-bye.